Karibu tuangazie habari za michezo kitaifa na kimataifa. Langu jina Hussein Bakari, Rodri wa habari. Klabu za Tanzania Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars zimeonyesha makali katika hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa timu zote 4 kufuzu raundi ya pili hatua ya mtoano ya michuano ya vilabu barani Afrika. Simba Sports Club imefuzu hatua inayofuata kwa ushindi wa jumla mabao 2-1 dhidi ya Gaborone United kwenye michezo miwili. Mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam African wao wamefuzu kwa ushindi wa jumla wa mabao 5-0 dhidi ya Wales ya nchini Angola. Hawa ni wawakilishi upande wa klabu bingwa. Kwa upande wa kombe la shirikisho, Azam wao wamefuzu raundi ya pili kwa ushindi wa jumla mabao 4-0 dhidi ya El Merreikh Benteo. Singida Black Stars wameitoa Rayon Sport kwa ushindi wa mabao 2-1. Taifa likiwa na furaha na rekodi mpya ya kupeleka timu 4 hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF ikiwa inatafutwa. Mashabiki wa Simba Sports Club wao hawafurahishwi na namna timu yao inacheza na kupata matokeo. Baadhi ya mashabiki wameweka wazi hisia zao kutoridhishwa na kiwango cha wachezaji. Nataka nizungumze jambo moja. Kwa mtu kama ule Chazi Ahoua anatakiwa abadilike. Aweje? Ni mchezaji mzuri, hatukatai. Lakini kwenye mashindano makubwa kama haya unapopata clear chance unatakiwa usiwe na kitete. Ukiangalia mchezo kuanzia wa kwanza, hata wa kwanza wenyewe tulishinda, lakini mwenyewe pia mchezo wa kwanza sikufurahishwa nao. Alkazalika mchezo wa jana pia tumetoka 1-1, lakini timu haikuwa na muunganiko mzuri. Wachezaji hawana fitness, wachezaji wanacheza kwa hali ya chini mno, hawana muunganiko kabisa. Hoja hizo za mashabiki wa Simba zimejibiwa kiufundi na kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba Hemed Suleiman Morocco. Mimi nafikiri tunahitaji kurudi katika uwanja wa mazoezi, lakini na kitu cha pili ni wachezaji wenyewe wajue umuhimu wa hizo mechi. Mimi nafikiri tactical approach ilikuwa nzuri kwenye offensive. Tulitengeneza nafasi nyingi. Nafikiri mechi ilikuwa 4-0 kama hivi au 5-1, lakini hatukuweza kuzitumia. Kwa hivyo ni kazi yetu walimu kuhakikisha kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi kusort out problem ambazo zimeonekana katika hii mechi. Mimi naamini tutakaa sawa tu, upepo Matatizo wanayolia Simba yamesikika pia kwa upande wa Jangwani. Wananchi licha ya ushindi, lakini kiwango cha uchezaji kinawatia mashaka mashabiki, wakionekana kukosa imani na aina ya mpira wanaocheza sasa chini ya kocha Romain Folz. Shabiki tuongea labda tunatamani kuona mpira wa pasi nyingi, lakini ni bado mapema sana. Unajua kocha unaona ananuna hata mwenyewe anatamani pia, sawa, lakini hapo alipo anatafuta nipate kikosi cha kwanza ambacho hichi, sawa, kitafanya vizuri. Kwa hizo lawama za makocha, sijui kocha hivi yani ni maneno tu ambao mtu ambaye hajui mpira. Namuomba Mungu tuendelee kupambana, wachezaji wetu waendelee kupambana. Tunavozidi kucheza goli 2 tumeshazoezi 5, 6. Baada ya kuvuka raundi ya kwanza, katika hatua inayofuata mabingwa wa Tanzania Yanga itacheza dhidi ya Silver Strikers ya nchini Malawi. Simba itacheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya nchini Eswatini. Singida Black Stars itacheza dhidi ya Flambeau du Centre ya nchini Burundi. Azam watavuka maji kuelekea visiwani Zanzibar kucheza dhidi ya KMKM. Na ligi ya mchezo wa pado nchini Tanzania itaanza kutimua vumbi mwezi Novemba 2025 na kumalizika Januari 2026. Na bingwa wa msimu huu atapata zawadi ya kombe pamoja na safari ya kwenda jijini Barcelona nchini Hispania kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi ya mchezo huu unaokuwa kwa kasi zaidi nchini Tanzania. Mchezo wa pado umeendelea kukua kwa kasi nchini Tanzania na kufungua fursa ya wachezaji wa Tanzania kushiriki mashindano mbalimbali ya pado ndani na nje ya nchi. Katika kuhakikisha azma ya kueneza na kuendeleza mchezo huu inatimia, imeanzishwa ligi ya mchezo wa pado. Mratibu wa ligi hiyo Umberto Catenio amesema kuwa lengo la ujio wa ligi hiyo ni kuandaa wachezaji kuwa katika ubora mkubwa kwa ajili ya ushindani wa mashindano mbalimbali. We decided to create this league to give the players who are amateur. Tumechagua kuanza ligi hii kuwapa watu taaluma ambayo watajifunza na watashiriki, watashindana na itakuwa nzuri kwa ajili ya kujenga ushindani mzuri baina yao. Starting in November
now that we assigned all the teams. Mmoja wa washiriki wa ligi hiyo, Safari Smash Paddle Premier, ndugu Mazin Wazni, amenadi kufanya vizuri katika ligi na kufanikiwa kutwaa taji hilo, huku kocha wa paddle mwenye hadhi ya kimataifa Stefano Marcelli amesema kuwa lengo ni kueneza mchezo huu Tanzania nzima. Ligi hiyo ya mchezo wa paddle itajumuisha jumla ya timu 10 kutoka Tanzania bara na visiwani. Timu hizo ni Zebra, Kifaru, Kiboko, Twiga na Mamba. Timu hizi zimepewa majina haya ikiwa ni kielelezo cha kutangaza utalii wa Tanzania kupitia mchezo wa paddle. Si unajua Kiboko ni kama symbol ya Tanzania. Sisi hapa wageni tunafurahi kwenda, kama jina la ligi ni safari, tumefikiri kwamba okay, kama ni safari labda tuchukue jina la mnyama moja ni Kiboko, alafu Kiboko ni symbol ya nguvu, ya imara, na tunafikiri labda kama tunachagua Kiboko tutacheza kama viboko. We are very proud to start this Tunajivunia sana kuanza huu mchezo wa paddle Tanzania. Tunashirikisha sasa la paddle. Tanzania ina lengo la kueneza mchezo huu Tanzania nzima, na inawezekana kwa kuwa paddle inakutanisha wengi na ni zaidi ya mchezo. Tumalizia kimataifa kwa kumtazama mfungaji bora muda wote wa Manchester United, Wayne Rooney amesema kuwa hana imani na kocha Ruben Amorim kama ataweza kufanya mabadiliko chanya ndani ya kikosi cha Manchester United kufuatia mwenendo mbaya wa matokeo ya timu hiyo. Rooney amesema hayo baada ya United kufungwa na Brentford mabao 3-1 kwenye mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza EPL. Ulikuwa ni mchezo wa 3 wamefungwa msimu huu. Kwenye michezo 6 ya ligi wameshinda mchezo 2 na sare 1. Mbaya zaidi, chini ya kocha Ruben Amorim, Manchester United imekusanya alama 34 kwenye michezo 33. Rooney amesema, sijajua nini kinaendelea. Nimefanya kazi kama kocha na sijafanikiwa kuelewa Ruben Amorim ni rika langu. Bado kocha kijana, lakini kinachoendelea United hapana. Sio sawa, amesema Rooney. Na nchini Hispania, klabu ya Barcelona imepanda kileleni mwa msimamo wa La Liga wakiwa ndio vinara wakiwa na alama 19. Wameishusha Real Madrid ambao wapo nafasi ya pili alama 18. Barcelona wamepanda mpaka kileleni baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-1 jana usiku dhidi ya Real Sociedad, wakati Madrid wao walifungwa Jumamosi kwenye Madrid Derby bao 5-2 dhidi ya Atletico Madrid.